mataifa mengi yametetemeka kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini najua hizi ni nyakati za kuangalia nyoka ya shaba ambao ni Yesu Kristo. Tazama kwa huruma zake Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unapomwamini Mungu unapokea haja za moyo wako. Haleluya! Yeye ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye uwezo. Iwe shangwe ulimwenguni, Bwana amesikia kilio chetu. Bwana amesikia kilio chetu. Iwe shangwe Shukia wachungaji uko malishoni, wachungaji uko malishoni. Adi mji ule wa Bethlehemu, adi mji ule wa Yesu. Nawaongoza wewe ushindwe nyama, atoka tunafika bali tunashindwa. Wewe unatushika mkono na unatuinua. Amezaliwa mwana wa Mungu, mwana kuna kitu ambacho atakaye uokoa ulimwengu, atakaye uokoa ulimwengu. Amezaliwa mwana wa Mungu, atakaye uokoa ulimwengu.
asijulikane kwa baba. Yeye ndiye daraja. Yeye anatupeleka mbinguni. Yeye ni mfalme wetu. Katika uimbaji ujama, kuna wakati nilikuwa nikiimba watu waone kama kuna kitu nafanya, lakini Bwana ukanishika mkono. Yes. Yes.